matokeo mengine ya dimba hilo la Europa ambalo ni michuano iliyoandaliwa hapo jana. Tumeangazia hii Baka Topola wakiwa nyumbani wakati wa Kitanzi na Western United. Sifrabag wakatoa ushindi mabao matano kwa nunge dhidi ya Olympiacos. AEK Athens tumeangazia dhidi ya Brighton. Angalia Olympic de Marseille ya Ligue A, ligi ya Ufaransa. Hapo jana alieleza kwamba Ajax Amsterdam Holanzi hajakuwa na msururu wa matokeo mazuri, amekuwa kisuasua, wamefurusha baadhi ya wakufunzi. Na angalia matokeo yamekualia sale, yamesalia yale yale tu, yani ya hali si hali. Kwa hivyo wakalazwa na Olympic de Marseille mabao manne kwa matatu. Tuendele mbele, ni matokeo mengine ambayo baadhi ya matokeo ambayo yalichezwa hapo jana, michuano ilichezwa hapo jana. Sparta Prague walitoa ushindi bao moja kwa nunge dhidi ya Real Betis ya Hispania. Rangers kutoka sare ya moja kwa moja dhidi ya Limassol. Atalanta ya ligi ya Serie A, ligi ya Italia, kutoka sare ya moja kwa moja dhidi ya Sporting Lisbon. SK Sturm Graz wakatua Kitanzi nyumbani dhidi ya Rako Zest. Liverpool walichukua ushindi mkubwa mabao manne kwa nunge dhidi ya LASK. Toulouse ya Ufaransa, Suluhu bin Suluhu dhidi ya Saint Gilloise. Maccabi Haifa hawakuwa na chao nyumbani dhidi ya Rennes ya Ufaransa, katua wakaloa maji matatu kwa nunge. Villarreal alitoa ushindi matatu kwa mawili dhidi ya Wagiriki Panathinaikos. Servette moja kwa moja dhidi ya AS Roma ya Italia. AS Roma inaongozwa na kocha ule mbwatukaji Jose Mourinho, sio? Tiraspol mabao mawili, Slavia Prague Praha mabao matatu. Haken hawakuwa na chao dhidi ya Bayer Leverkusen. Kisha Molde wakatoka sare ya mabao mawili kwa mawili na Karabag.